za ajabu. Kwanza mimi ni sekunde 2. Wewe unaendaga masaa. Mimi kwa kizungu kumbe eti. Sio vitu vyangu. Wewe tena ulijua nani hivi nye? Jamani, mbona mimi sielewi. Tushaga wafanya nini Ni kwa nini mnafuatia maisha yetu? Popote pale mpo, tupo mpo. Wewe hivi, wewe mtoto mdogo unajibadilisha kuwa mrembo tena mzuri kama yule. Waone wapuzi wakubwa nyie, wanapenda malaya. Sisi sio malaya, tungechukua jukumu la kukubaka. Ndio maana sisi hatujai kushobokea vitu, tunaendaga kiustaarabu. Mnajua mnataka kutunasa. Sasa nitawatumia hawa vichwa maji ambao hawana akili ili kusudi niweze kumpata huyu mbarikiwa mwenye damu safi kupitia hawa. Hapa lazima nifanikiwe kupitia hawa. Huu mchezo ni ustukia mimi. Wewe mtoto wewe, mimi nimekutunza tu, tumekutunza tu. Yaani kila tukiingia gazeti wewe unachonga tu yani. Sasa ngoja tu. Haki ya Mungu, ipo siku utaingia kwenye mtego, utakuwa kama kwale. Njoo kama unaweza. Sasa nisikilizeni kwa makini. Wewe unaojiita Kizipi, wewe unajiita mzee wa kichupa kimejaa, naomba mnifuate. Kwenda tu hivyo maana mna chawi kwa kweli mimi. Utamu. Au ni mpango wa mzazi mtenda. Binti wa Mtabiri Ntela, kwa sasa unatakiwa uwe makini sana, maana maadui wamekuwa wengi sana, hasa kwa hiki kipindi ambacho baba yako hayupo pamoja na wewe. Sawa Kidunga, kwa hilo nitalifanyia kazi, lakini wale madada katika kijiji ni kila nani? Mnajifanya wajanja. Vipi mdogo wangu, unamwonaje wewe kijana? Ana nguvu sana, siwezi hata kuelezea, ila na matumaini tutafanyikiwa tu. Kidunga, subiri kwanza. Unafikiri kakako Bolingo akikuona katika muonekano hata shangaa? Usijali binti Mtabiri Ntela. Nina uwezo wa kujibadilisha kwenye huu muonekano akaendelea kuamini mimi ndio yule Kidunga. Ni kama ambavyo nilivyofanya mavazi ya Kidunga mpaka sasa hivi unaniona niko nayo. Ondoa shaka katika hilo. Nikutakie kazi njema. Lakini pia usisite kunisemesha, nami nitakuja kukusaidia. Shikamoo baba. Marahaba mwanangu, hujambo? Sijambo.
Alafu baba, mbona kama uko sawa? Hapana binti yangu, niko sawa tu. Hii baba, eti uko sawa? Hata uko sawa. Mi baba nakujua. Basi kwa vile unataka kuniambia. Fanya utakavyofanya, naoa. Unasikia mzee? Mzee Kivuli, ninaomba unisikilize kwa makini. Mchezo wako ninaujua, na kama binti yangu umemchukua na yuko ndani kwako, na asipoonekana utaajibika kwa hilo. Hodi. Karibu mwanangu, karibu tukae. Shikamoo mzee wangu. Marahaba mwanangu, hujambo? Mzee wangu, kwa majina naitwa Bolingo Lukata, ni mchumba wake na Linda, na lengo la kuja hapa mzee wangu, nimeleta posa. Nahitaji kumwoa Linda awe mke wangu wa ndoa. Au unataka ujue ubaya wangu? Nataka unitambue mimi ni nani? Mzee Nyota, nahitaji mtoto wako nimuoe awe mke wangu. Full stop. Oh, unahitaji kumuoa Linda? Sawa. Mzee wangu, nini tena? Mpumbavu mkubwa wewe. Shenzi. Leo ni siku ya 5 sijamuona mwanangu Linda. Nyinyi ndio sio wachawi nyinyi. Eti atoe kosa. Kamtolee shangazi yako. Iko siku nitakuja kuua mtu, nionekane mtu wa ajabu katika kijiji hiki. Mzee wangu, kwani nimekosea wapi? Au mimi kosa langu kuota posa kwa mke nimpendaye? Unasemaje wewe? Baba, wale vijana ulioniagiza ndio wapo? Safi kabisa binti yangu. Vijana, tumekutana hapa kwa jambo moja tu. Jambo lenyewe, ningependa nyinyi na mimi tufanye kazi kwa pamoja, tuungane tuwe grupu moja. Mtakuja kupenda na mtafurahi huko mbele, na kama mtakubali, mimi niko tayari niwape nguvu ili muwe imara za kufanya kazi yote mtakaoipenda. Safi sana baba, na mimi nakuaminia, na ukinipa nguvu baba, sitapiga bao moja, nitakung'uta mpaka 7. Ni kweli mzee wangu. Kwa sababu Mr. Muhogo ukimpatia hizo nguvu kwa ajili ya kutumia kwa wanawake, ataungua kiuno. Yaani mtu mwenyewe amekondeana kama moja. Yaani sataungua vyuzi za kiuno. Aliyewaambiana na wapa nguvu za kiume ni nani? Mimi niwape nguvu za kiume? Nataka niwape nguvu za uchawi. Mwe wachawi wakubwa. Ikiwezekana mnisogee hata mimi. Sawa? Hamuhitaji kuwa wachawi nyinyi? Wala. Nani kwa cha tenda motoni mimi yake hivi Mr. Muhogo.
akitupatia hizo nguvu za uchawi, si tuna uwezo wa kuagiza mademu hata Dar es Salaam, London, Marekani. Hiyo mzee wangu iko vizuri. Iko vizuri kweli kweli. Anza na mimi. Wewe bwana gani? Bali anza na watu wawili, anaanza na wewe. Wewe. Tupe wote. Babu zeni. Mzee Kivuli, nimejitahidi sana kuwaondoa Mtabiri na yule mkaka, lakini ola. Mnajifanya wajanja. Nimeshindwa. Nadhani unaelewa shida yangu ni nini. Nahitaji kumwona baba yangu. Wewe ni nani uliokuja kunisaidia? Alafu, mbona umevalia mavazi ya mdogo wangu Kidunga? Uko sawa kakaangu Bolingo. Kwa sasa hivi ndio muonekano ambao nimeamua kuutumia. Maana nimegundua na maadui wengi sana ambao wananifuatilia. Na kuanzia sasa hivi nitatumia huo muonekano. Na sitoitwa Kidunga. Sasa hivi nitaitwa Konakuze. Kuze wa Makuze. Mtu kati ya watu. Kwa hiyo unataka kuniambia ni haraka sana kutambua. Utafahamu. Kwa sasa twende nyumbani. Ni mkali. Unaje? Mimi ninyime nguvu baba. Halafu mimi nikale katunda. Mungu anajua kutengeneza. Sio atengeneza saa 6 usiku amelala. Wewe mzee Chupa, acha umalaya. Koma. Alafu wewe mtoto wewe. Fukuzaga sana siku nyingi wewe. Sasa nyinyi akili zenu za umalaya, na hata kama nitafanya kazi na nyinyi hamtaweza. Cha msingi ngojeni niwapunguzie viungo, niwatolee hizo mnye zenu hizo. Jangu naona tunyanyaso sasa. Katoa kweli. Mzee wangu, kwa nini umeamua sasa kufanya hivi? Kwani hatuwezi kufanya kazi yani bila kututolea hivi vitu? Bwana. Baba. Nisi hao malaya watafanya kazi vizuri. Mzee wangu, kwa nini umeamua kufanya hivi sasa? Yaani hata wenga wa zamani walisema kazi na dawa.
Usingetunyang'anya bwana. Na hapa sasa nadhani umalaya kwenu kwa heri umekwisha, na hatua inayofuata kwa sasa ni kwenda kuwapa nguvu. Nataka niwape nguvu za uchawi. Inameni, muinamishe vichwa wote wawili. Haya, inama wote. Nini huko nyuma mzee wangu? Inama. Mnaweza mkaondoka siku nikiwahitaji mwai. Sawa? Siku tukinanili fanya kazi vizuri tutaturudishia. Hapo sawa. Uchawi na ushirikina umeenea kijiji kizima. Mzee Kivuli kikwazo cha mapenzi, hatukipenda haina maana. Tatizo lako Mzee Kivuli, unavuka mipaka. Uchawi wako umevuka mipaka ya utu. Jana usiku silali, mie nateseka. Dunia imenilemea, usilolijua ni usiku wa giza. Tamaa mbele, mauti nyuma, chozi lantiririka. Sanda nyeusi yanapatoshi, usiku silali, zika. Mila zetu za Afrika ni kinyume na nzika. Sanda nyeusi